Hakuna kutupa. Mnaangusha, chukua haraka nyanya yako, naweka ndani, kazi imeendelea. Kati. Nyama ni tamu. Tamu. Fatap. Ini kataim. 2 minutes to go. Baru memang saya mau. Aja. Acha mapelele break. Mana benda bom? Siapa tidur? Ngoja kwa mlima ya Suswa. Msiseme mdomo wangu ndio kubwa. Hakuna kutupa. Mnaangusha, chukua haraka nyanya yako, naweka ndani, kazi imeendelea. Faster. Iko aje? Sasa mimi nika withdraw pesa. Mniambie nani ameshinda. Sawa? Sasa nika withdraw nikuje saa hii na dakika ni moja. Hivi mwamnikia hapo aseme ati haramu. Dakika ni moja. Na bado baka mzima imalizwe. Kama tuongeze madakika kidogo. Ukisikia tu sauti kenye umeshika uweke chini. Endelea kazi, endelea kazi. Nimemaliza. Chukua ingine haraka na time inaisha. Chukua ingine. Mevo chukua ingine. Unachagua kubwa bado unachagua kadogo ndo kaisha haraka. Haya, dakika zinaisha. Ukisikia tu kengele, uweke chini. Sasa nani atakuwa ameshinda mwingine? Sasa ni kazi gani? 12, 11, 10, 9, 8, Amata.
Wacha tabia mbaya. Weka chini. Kila kitu yenye mtu ameshika. Sasa nani ameshinda?